Jambo la kwanza, Yesu anapomaliza maombi, maandiko yanasema ya kwamba na ibilisi akakuja, huyo shetani akamjia, akamwambia Yesu, badilisha hili jiwe liwe mkate na ule. Kila ambacho Yesu alijibu, hakumwambia shetani jua mimi ni mtoto wa Mungu, hakumwambia shetani jua mimi ni Yesu, hakumwambia shetani kabla ulimwengu uumbwe nilikuwepo, hakumwambia shetani kabla Ibrahimu nilikuwepo, hakumwambia shetani nataka ujue hauna mamlaka juu yangu, hakumwambia shetani nataka ujue mimi ni mkuu kuliko wewe, hakuanza kumwambia shetani ujue ulifukuzwa kutoka mbinguni mimi nikabaki. Alimwambia ya kwamba imeandikwa, mwanadamu ataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Hivyo Yesu anatufundisha kuwa maombi yetu yanafaa tuombe kulingana na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yako? Mapenzi ya Mungu ni kujua ama kusema ama kuomba kile ambacho kimeandikwa katika maandiko. Maana kila ombi liombalo, kila jambo ambalo unahitaji limekwisha wekwa kwenye maandiko. Ahadi ambayo naomba Bwana tupe, hiyo ahadi imekwisha wekwa kwenye maandiko. Mungu anaongoja uombe kulingana na mapenzi yake ambayo ni andiko takatifu ambalo limeandikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi omba maombi tu, maombi ni chakula. Hauwezi pewa chakula ambayo haina ladha yoyote uipende. Hauwezi pewa chakula ufurahie chakula ambayo imepikwa lakini haijaiva. Maombi ni chakula cha moyo wa mwanadamu, ili ukayashinde kila majaribu na jambo lolote ambalo linaushika na wewe, lazima usame kwenye maombi. Nataka kumfananisha Kristo na samaki. Ikiwa samaki atatolewa ndani ya maji, hawezi akaishi, naweza keti kwa mwaka mmoja. Ikiwa samaki atatolewa ndani ya maji, aweze kuwa na uzima. Na wewe Kristo, nataka nikufananishe na samaki yule, kwa sababu ukitoka ndani ya maombi, ukitoka ndani ya maandiko, hakuna uzima. Mtu aseme amina. Praise the name of Jesus. Wewe mwanadamu unahitaji hewa ili kupumua, lakini ufungiwe ndani ya kichumba ambacho kimefungwa, hakuna mwangaza, hakuna hewa, unakufa tu. Lakini ukiwekwa mahali kuna upepo mzuri unaopunga, unaishi. Ndipo maandiko yanasema kila neno liandikalo linatoa pumzi. Kila neno lililo kwenye maandiko liko na uzima. Kila neno lililo kwenye maandiko liko na uhai. Tuwaseme amina. Nahitaji uelewe, kabla hatujaanza maombi, uelewe umuhimu hiyo mavuno. Naweza weka juu ya madhabahu, naweza weka pale juu. Unahitaji uelewe umuhimu wa maombi yaliyojawa na maandiko. Shetani anaelewa maandiko, anamwambia Yesu, imeandikwa ujitupe kutoka hapa uanguke chini, maana atawatuma malaika, malaika wake wakubebe usiumie. Sasa usije kuniambia shetani ajui maandiko. Kuna mambo ambayo shetani anaweza tujaribu nayo. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the name of Jesus. Kuna maombi utaweza omba, hayo maombi yasifanye kitu chochote katika maisha yako. Lakini maombi yaliyojawa na neno la Bwana ni maombi yaliyojawa imani. Ni maombi yaliyojawa nguvu. Ni maombi yaliyojawa moto. Haleluya. Yesu anawaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu, Matendo ya Mitume 1:8, mpaka wakati mtakapopokea huyo msaidizi nitakayemtuma.
maandiko inasema walipoingia pale walianza maombi kwenye chumba mji wa Yerusalemu wakiwa watu 120 wakiwa na wanafunzi 11 na wengine yule waliyemwongeza wakafika 12 na watu hao wote jumla wakafika watu 120 kile walichokuwa wanaomba walikuwa wanaomba ulitoa kipi mpaka wakati tutapokea. Bwana Yesu apewe sifa. Na neno la Bwana linasema Matendo ya Mitume 2, wakati walikuwa wanaomba na kufunga, wakati walikuwa pamoja kwenye maombi kuomba na kufunga, neno la Bwana linaniambia kisha kukasikika mawimbi makali, kukasikika upepo mkubwa, na kila mmoja wao akaonekana juu yao kumetua kama ndimi za moto juu yao. Ile ndimi za moto asingekuja kama wao awakiingia kwenye maombi kulingana na ahadi ya maandiko. Walikuwa wanahitaji ile ahadi waliopewa itimie. Haleluya, praise the name of Jesus. Kila ambacho unahitaji kitimie kitatimia kwa sababu umeingia kwenye maandiko. Na leo neema ya Bwana ikiwa imetosha, nitakupa watu kadhaa walioomba kulingana na mapenzi ya Mungu, waliokuwa na imani. Maombi yako na nguvu tatu. Haleluya. Jambo la kwanza, tuko na nguvu ya imani. Nguvu ya imani kwenye maombi. Ibrahimu anamtolea Mungu dhabihu. Ibrahimu anaitiwa na Mungu. Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakupa mtoto. Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakupa uzao mwingi. Ibrahimu anatoka nje wakati wa usiku. Neno la Bwana linasema na Mungu anamwambia Ibrahimu, angalia mbinguni. Anapoangalia pale juu, anaona pale mbinguni kuna kuwa na nyota. Mungu akamuuliza swali, je, kuna mtu anaweza hesabu hizo nyota? Ibrahimu anasema hatuna. Na basi Mungu anamwambia uzao wako utakuwa mwingi kama nyota wa angani. Ibrahimu anashika imani hiyo. Kila mara mambo yanapotendeka, Ibrahimu anajiunganisha katika imani. Niposa Ibrahimu wa Ibrania 11 inatuambia ya kwamba imani ni bayana ya mambo tunayoyatarajia, mambo ambayo hatujayaona, mambo ambayo yatafika, mambo ambayo yatafika kwa sasa, lakini mambo hayo tuko na imani kuwa yatatendeka. Tuseme amina. Hiyo ni imani Mkristo ambaye anahitajika kuwa nayo. Maana kila mmoja akishama kwenye imani, kila ambacho anaomba kinatendeka kwa wakati wake. Tuseme amina. Nguvu za pili za maombi ni nguvu za Roho Takatifu. The power of the Holy Spirit. The power of faith. Nisikilize mwenye mtu wa Mungu. Nisikilize mtumishi wa Bwana, nikwambie mtu wa Mungu. Wakati hauna nguvu za Bwana juu yako, hata ukitenda chochote pasipo nguvu, hakiwezi kutenda jambo lolote. Nikusa Yesu akamwambia wanafunzi wake jambo moja. Nataka mkae mpaka mtakapotiwa, mpaka mtakapopokea yule msaidizi. Yohani anasema ya kwamba wakati huo wa mwisho nitamwaga Roho Takatifu, sio nitaachilia. Anasema atamwaga kama maji. Wakati maji yamemwagwa, wale ambao wanafikiwa na maji mpaka waombe maji. Ulio kuimbolero asa maji asumo asa maji amunile. Huwa tunaangalia matangazo yanatuambia kwamba wakati mtu umevunja kigo chake, ekele damu ya mnekio kile lazima ibebe watu. Na mimi ninaomba majira haya ya mwisho lazima tubebe na Roho Takatifu. Kama maji yanawasonga watu, lazima yule Roho atubebe. Lazima tuombe ndani ya Roho, lazima tujae na Roho Takatifu. And this is the end time. Na kila ambacho nahitaji jue, Yesu anarudi. Kabla arudi, lazima yote yaliyoandikwa yatimie. Mengine yametimia. Haleluya. Na yale ambayo hayajatimia, hayachukui muda kama yatatimia. Ni lazima kila andiko litimie. Tuaseme amina. Na ikiwa utabebwa na Roho Takatifu, utakuwa unalewa Roho Takatifu, wala hauwezi lewa pombe. Maandiko inasema Samweli wa kwanza, ana akiwa ameenda kwa madhabahu, ameweka magoti yake chini, anaomba, anaambia Bwana akafungue tumbo lake. Maandiko inasema hata mume wake alikuwa anajua ana huyu ni tasa, alikuwa anajua ana huyu hawezi peana watoto. Ibrahimu alikuwa
katika maombi.